pili nafika hapo usichoke no usichoke ndani ya siku kambili na kupeleka shopping mo usikonde ndani ya wiki kambili kuna hela naipata so itoke ndani ya miezi miwili nitakupeleka upone home usikonde yeah usikonde nilikuwa busy tu na kazi nilisinzia mapema juzi afu pia simu ikuwa na charge nikamkia ofisini kazi ni nyingi mimi ndo nkawa in charge afu weekend nitakuwa shutdown maana wazazi wananihitaji uongo eh bana.